yaturu handu ri ndaga jesi yake no ndari jesi yake yes ni amedagiria muoyo maita igana na mbuyoko yes matura na kuomia na ke kuomia na kuigana na mwihoko kwendo matarekagia baba yes that's tivo yes na kija kuendia hitite oda titene titene nirastia ona uthiye ciugo mata muno na ukinya no godi mundu tari mu Agi kolone ga munyita baruri. Yes. Na ndewe he has new recruits. Yes. Tari former governor wa Murang'a riu. Yes. Riu sasa ni mtu ya Jacob. Ni mtu ya mlima. Na tunasema wacha kunigusa. No, he has new signing. Yes. He will never run dry. Nasema Laila. Laila ndio bamba. Na tuko nyuma yake. Na baka kioni. He still has he has a way. Kamitika to kamitito ria anagiari. Nito siajetie face maita maingi muno. And the funny thing is, ababa madhia magicokaga. That is no gwezia matidia na ngoro. Badia bagechokaga eh ndaro ahinde ngidira thoba ugu tundu twa siasa yes back kido miaka ine ya 2000 yes magiformu kiama kia ODM ri henya muyetagwo pentagon the pentagon ya watu ngapi watu tano yes ulikuwa na baba mwenyewe chuma wodi alega balala najib najib balala there was mudavadi mudavadi nyaga Naluto. Naluto. Aya, itatira. Ona mugathe ari o Pentagon. Mugathe. Mugathe oriku? Luto. Yeah, ari mu Pentagon. Yes. The five of them. He was a Pentagon member. Nindu ya gandu makamanya maundu mamwe. Matiga gutuika very emotional. No what you want to do siasa ini yes no kama ya siasa ini eh and you grow and na kwiro ngu haha yes o grow national politics ya bururi uyu ri they revolve around the same people yes all the time they actually say it's the same the forest is the same Tarora Pentagon yes. Akore ari na Raida. Ehe. Yari na Mudavadi. Yari na Ruto. Ehe. Yari na Balala. Ehe. Na mudu gwitwo Nyaga. Nyaga. Yes. At least Nyaga Nyaga no tokio cio dakiri ho pona. Dariho yes. Aya gya na ari. Yes. Where are they? Ehe. Wako wapi? Ehe. Wako wapi? Na turari horo wa nyamu mathondekete. I think around 2005 2006 yes. There. Yes. Yes. Wako wapi? The Pentagon. Wawili wako zaidi hii? Wawili wako zaidi hii. Yes. Rudika ni ono reka kagwa vangu. Yes. Na nayo na mugathe nevuga atiri, ii kitu ni kujipanga my friend. Ehe. Niwefa? Niwefanga. Ona nejua na thaici ni maranagia na mundu ta Weta. Ai wewe chula. Usikia ulikimbia kidogo. Lakini mimi najua roho yako mahali iko. Yes, yes, but leader. Kuna kitu kubwa. Umepewa kitu kubwa na sikia kwa Kenya hii wenu namba 3. Okay, unajua lazima utafute political survival. Uye mkua na madivirimu litutoka. Aja mina panga. Tutapanga mpanyo homecoming. Ya nyinyi kurudi. Aba asheza na mimi. Ya nyinyi maneno. Na mea kutu ya modo tete kutu ya hea odo odo. No, no odo ile odo odo. He's expected. Yes. Mudava dina kene ikaraka heho ine meyaka iga nona. Hey, we. Ano ya kutu ya tudo vice president ine moi da ikashiga non.
Ego mi ino kwa adara. Hwaine fiyo. Yeah. Yale meri, was it 3? I think 3 months. Yes. Oh, ya tana mba wadha di. Akituweka VP. Yes. Na, akikirido kia fede na kuu ya vice president. Yes. Kuma haunake akikarira kahiga. Akikarira kahiga weka. Aga ikarira mbea kamerongo weyo. Imele. Tuwedi. Yeah. Well, he was not very far away. Well, he was not far away from the cake. Eh adoke teru aga kuhereria mwaki. Yes. Hagichoka hakenyitana. Eh kwaja kuhereria mwaki piyori. 2013. Uhorochi wako fofania no tukumwe. Wetuka haga satanika ayuka. Pero ni watu yeketere unie na maondo maya niona dimeda. Mudavadi. Arahuka. Monake waje si. Arahuka. Yosiro rogo ke igwa ewe. Ya yo mere he to koma. Hubu daba didio kete aku hereria mwaki. Ayo na ro koma ke lese mun. Ra jav kapisa. Chal chali jil shindu. Tulisema siku sana pongo mmia. Inadimia. Wewe dike kuna madimu nzili. Zili pita huko. Madimu ni. How near the Aquaria Carolimuno? Eh, I have Niazoka Moakini. Niazoka Moakini. What a hard idi. Moderato Mogi and the Farisia Java for Ridi. No, look at Eco. Eriko. Eriko. Actually, where Bebe near could you get you go? You make a moo. Eva, do it. Yes, I'm got it. Never get it. I get out of you, Cari. It was yes and no, and anybody do. Kalozo dake, na mena baba li. Na oneone, no. Kalozo kwa hana li. Die kana wana kora inine afeki. Uko na ere ya gani hafi. Ukaruga. Kana tuge ya supermarket. Uko na ere ya li. Ino ya ige ya turore. Turore, ige muno na dito idutu igi. Kedhami le ya. Kamida mira, okay, we want those you. Hotel, kala Weta go. Hotel. Okay, we are. Sorry, customer, me come back kidogo. Swipe one. Kwa iya isogi. Oga, muta yata kwa hii. Oga chok you haria muma. We are konani da. Oga diye yegi. Paki nyari abero kero. Asto mapole hii ni line ya 5 items and below. Kalawe ya hivya na hido. Okero. Hapa ni lika stoa. Utalipa tu hizi. Ngini utalipia uko mbele. Steve na kere. Yes. Eha doa kuhiri ya mwaki wega. Yes. Wale utu yukake dhula noge ya 207. Yes. Omenye the original ODM. Yes. Basho kile maki ura na baba. Yes. Karozo wake tigiru ODM K. Liune ya transform ile getuweka wiper. Yes. Dake baba wake thiena ODM. Yes. Na hau Karozo ni okete wega muno. Hau ni adhi etera ini wega. Kasho kile konyita ni romo baba korea tononoka. Yes. No, Ana. Matthew Managua. Eh, they are ever together. On what we get ahead, what we get a barbary. Necula Keriamo, most evil. Naki Agarieke. A little queja. You know, the secure up. I don't know, the secure up. I can put a Canadian and I carried it. I was a neonje. Yeah, not the other many common denominator, the other way of the trad you are already. What you mudo tarisage? What did it? Wega Kivea Tidi. You're not my DVD when near Nikara Hoyne, we are car to a DD. Tia Moharu Nanoa na madaka, amu baga di bueno. Yes, Nazia Gimaga di bueno. Yes, they got the Ikagaru canoe. I love you. Lakini wachezaji ni wale wale. I was told you that William Ruto is actually president. And he is the anatuongoza.
Na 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 hori ye dog nyanya mu ni azibi na kwa William will never be brave, will never. Never. Ka hori ye gnyadi mu. Kata mitu sugoi. Politics. It's called politics. And now it's a new card. I'm not boarding. You never care. I can't. I can't.